Ako kisimo kano na nkolo e Bata mboli na nzela bo solo Seriba e kwei lelo yo Mubali Ako tika baboti Koti na masera mwasi na ye Lelo e koni ese mwe Koste mezo sui toa La chere de ma chere zayo Ninadhani mzee alijua nitafika hapa na alijua kenye kinanileta kuniambia kama kuna mtu tena atatuma pale ni kama ananichanganya. He says we know what we came here to do today, and what Papa is saying that he's trying to send somebody, it's confusing him a little bit. Lakini Pacific inakuwa miaka ngapi mimi natoka hapa? Muda gani? Mimi sijue kama unatoka juu huko. Ninakuona na nilijua nitakukuta hapa. Na nilijua kila kitu kiko tayari. Juu kusema kama kuna wengine bado hawajafika, yaani wenjo haukujitayarisha vizuri. Sijue je mwenyana kosa ulimtuma au alizuilika au ulimuficha sehemu. So he's saying everybody knows what we came here to do today, but he's just a little bit confused whether the person we send got lost on the way or they don't know what they came here to look for or something like that. Haukukwaka shishi we. Sijue hii unaitosha wapi. Mutume haraka, shanga. Umutume haraka. We haukukwaka vile. Yani shanga. Fadana na yeye. Haraka. Labda haujamfasiria vizuri. Hmm. Kenye kiko una ni mu... Minjo nitajua chumba kwenye iko au je. Papa. Nakwambia... Sijue kama umebadilika. Haukukua hivo. Haukukua hivo hata kidogo. Lakini sasa saa hii, ninakuambia tu kama kwenye anaenda kumutafuta. Ya moto tu papa. Baba, naomba pale unieleweshe. Boda boda. Juu nikilipia mtu boda boda ya kwenda Birere, japo iko himbi, nitakuwa nimekosea. Aha. Pale njoo uniambie mtoto nilimtuma kule yulu. Naomba aende umtume, nitume mtu aende mlete. Lakini mimi okay. Sema tu wende majengo. Eh. Japo mtu iko fasi ingine nitakuwa nimekosea. Mm-hmm. Labda ungeniambia mtu iko fasi fulani. Tuangalie kufika ile fasi inahitajika. Niko na gari na kuja hapa na gari. Nitaitumia mwenyewe nitume mtoto wangu aende amlete. Iko majengo papa. Iko majengo. Iko majengo. Inaomba pikipiki, naomba basikeli. Yote yenye utaona. Si wewe njo mtu. Bas kumbe tutume mama. Okay. Chukua gari ya express.
kama takamata bato ihusi kama yoyote ile ya lazima ufike haraka. Hallelujah. Ya yangu wawaone. Watu ni sherti watembee na wamejuana. Nitaomba familia yangu yote isimame kwanza juu wawaone. Dadangu Ali. Wasikwe wanaweza semi natembeaka mipeke. Niko na wabeto nyuma. Wao wale. Nana dadangu hapa gisi. Anapendeza. Mungu asifiwe. Niko na mloke yangu alikuja. Aha. Asante. Iko. Anakuja. Okay. Wako wengi njoo wale. Njoo wale. Mungu asifiwe sana. Tunaweza kupata nafasi. Ehe. Ule niko na waza mwenye Pacific alisemaka anakuja. Na akakuja tutapima kuona kama ni yeye. Nakatanu didi. Utaanza kuhakikisha pale tuone kama ni yeye bamrudisha haraka kama sio yeye bwana. Lazima. Aha. Aha. Nakatanu didi. Jauli. Nakatanu didi. Oh. Baby, more in the heart. So different to you. Baby, more in Puliche. Anya mututu, machuku kelumba siuka. Confidence, oh, baby, more malak. Nakata no didi, nakata no didi, baby, lele no. Enene bejalu. Oya putabanu, iyewe jekwe mbebe. Oya le chavano, oya de kwa mume. Asa meni tewe, iyewe chekwe mbele. Oya suru bebe, oya de kwa mume. Aga meburu manya, ujere papa kiyo. Anyige se kwa neko, kese muna kiyo. I want to give you a ring. Baby, oh, it will be you. Nobody better than me. Nakata no didi, oh, baby, more in the heart. Oh, different, oh, baby, more in Puliche. Anya mututu, machuku kelumba siuka. Confidence, oh, baby, more malak. Nakata no didi, nakata no didi, oh, baby, oh, lele no. Oya putabano, iyewe jekwe mele. Oya lechabano, oya tekwe kwa mume. DJ! Asa menitewe, iyewe jekwe mele. Merci beaucoup. Oya suru bebe, oya tekwe kwa mume. Mama Fura, uko pale mam. Eske umeona kama ni yeye? Mumeona kama ni yeye?
Pasifiki, uli umuonaka, kama ni yeye? Ni mwenyewe. Asante. Chukua njia. DJ Music. Merci beaucoup. Papa Pacific na apotre, tena tunaendelea na maongezi, tutajua kama mtapatana tu. Ah, hala. Si mie mumeona wangu nilipenda, mie mwanze kuona wangu. Lakini bote ni bangu. Tunapenda sasa tuone ule mwenyewe aliingia kwa hii mlango. Naye tumuone hapo bwana. Ninashukuru kupewa kibali kwamba nioneshe kijana wangu mbele ya jamaa lako. Haleluya. Eh, hey, kuja hapa. Wende. Mwakale kafasili. Leta ule kijana mwenye anahitajika hapa. Kimbia haraka. Et voilà, il est accompagné par des beaux gars, il est accompagné par des gens aussi qui connaissent Dieu. Parce que les oiseaux de même plumage volent ensemble. Amen. Amen. Voilà, vous allez voir, trésor, vous allez voir Élie. Par Michael accompagné, l'homme de la soirée, l'homme qui a fait à ce que nous soyons là aujourd'hui. Wandugu, si quoi hasard attaque dogo kama tukupaleo, tukupaleo kwa jiri ya ukijana, ukijana ana nywele kama za Absalom, ukijana ana uzuri kama wa Salomo, hallelujah, ukijana ana etembea kama vile Daudi. Asante sana kwa kumpokea na vigelegele, kama umpige vigelegele ule ulozi wako utakuwa kesho. Alleluia. Asante sana DJ Music. Mapendo ya mama iliacha Maria nafata Yesu kumsalaba. Mapendo ya mama inaacha mama furaha nafata kiana wake waingie pamoja. Hallelujah. Wandugu tusimame kwa kwe. Hallelujah. Tusimame kwa kumukaribisha. Tusimame kwa kumukaribisha. Angara. Hallelujah. Karibu sana, karibu kwetu Elize. Karibu sana, usikie nyumbani. Karibu sana, karibu, karibu. Karibu, vigelegele. Mikono. Asante sana sana Papa Pacific. Hallelujah. Ninashukuru sana. Hallelujah. Mimi naona mzee uliniwekea vizuri. Hallelujah. Juu naona mtoto haji mwenye hasira. Anakaa na sura ya kutakata maana. Anatembea sa mgriki. Kule kukona ulimtia kifukutu. Aha. Nashukuru kwanza kwa hiyo. Tuko hapa anayetuongoza katika nyumba hii. Ni kijana wangu Elize Bakulikira. Nitamwomba sogea mbele kidogo hivi. Utembee tu samu Griki baba. Nitaanza kwanza kukushukuru kwa
uaminifu huu. Hallelujah. Kwa sababu ungekuwa kijana wa machorochoro, ningesikia tu ulishaka ingia umu kaiba vya batu na misi juu. Au nikute tu washa, unakuja washa kulumiza mtoto vilikuwa aje, kumbe kuna kwenye ulingia mkona. Lakini kitu cha kwanza nitakupigia salutu kwa kutuheshimisha na kutupitishisha munjia nzuri. Hallelujah. Biblia inadeklare mkitabu cha Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na, na watu wote. Mkubwa, mdogo, mzee na kijana, uiheshimu. Na nyinyi pia kuiheshimu, acha niwapigie salutu. Hallelujah. Aksanti. Pia mzee kutukubali kuingia hapa kialali pia, aksanti. Hallelujah. Tunakuja na familia kubwa. Wazee huwa wanasema kwamba mti hautembei, lakini mizizi ya mti hutembea. Mti unasimamaga tu kwenye uko, utakukuta kulesha kugusa, inagusa na majirani. Ni kwamba mti umetapanya mizizi tayari. Kumbe hizo mizizi zote za jamaa Bakulikira, nataziomba kwanza sisi wote tusimame. Hallelujah. Mizizi zote za familia, sisi wote, timu yangu yote tusimame. Tuko? Sisi wote tusimame. Je, muna furaha ya kuwa katika hii familia? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia heshima za kipekee kwa mama yetu Mama Fura na representa wa mzee Bakulikira. Pia nyinyi tunawashukuru kwa kuwa hamkukataa Elize kuingia hapa. Mungu awabariki. Amina. Nitawaomba muikae. Basi, sina tena la kusema, labda kwenye mzee ulitarishia mtoto kuikaa, nitakuomba ikiwa itakupendeza umruhusu aikae. Kabla niseme ya zaidi. Okay. Asante. Na kabla hajaikaa, acha nigeuke hivi. Ndiyo. Mchungaji, simama na mama Claudine. Hawa wazee ninawapenda sana. Amen. Sababu fani. Wakiwa hivi na watoto wao watakuwa hivi. Yes. Hawa watu wamelea watoto. Amen. Na kama tumefikia hapa, ni kusema tuko praise na wazazi wazuri. Mungu awabariki wachungaji. Mpate nafasi. Na kwa hivi, basi, nitapenda akue pale, sivile. Wakwake atakuya, atamukuta pale ampoke. Karibu sana pole pole. Lakini, nipi kwanza. Amen. Asante. Bo, Ewan, nimeona hii kitu. Hatuna tena wakati mingi, sivile? Bralimai. Nimeona mafuta ya kanola iko hapa. Na mchele, ubarikiwe sana. Amen. Hii. Sasa hii, wapendwa, chakula hii. Lakini siaona siadia mupose kitu bi. Haiko hii njo nitakula tu na mimi naishia pale. Ongeza mbuzi yangu hapa bwana. Tukwe tunaongea bien. Ni nimesha kuitia mpose. Niko na pose kabambi humu ndani. Aksanti sana. Eskize kwanza, unaona kama mtoto. Ulikuwa unawaza kama tumuingize haraka haraka kwanza ikale hapa. Yes. Asisemake kama muliongeaka na siko. Haraka sana, sari sasi.
aonekane hapa. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato baby? Oh, ELA, baby, suffering the cool of me temper. Ada, baby, na sugar, sugar. Ndugu wapenzi, si kwa bure tunangara hivi, ni kwa ajili yenu. Tunangaraka hivi mara pili tu. Kama tunaenda kanisa, juu tunaheshimia Mungu. Na kama tunaenda mbele yenu. For everywhere, I don't know the lack of that. I get them for up and down. Baby, na tomato, baby, too fresh like morning wine. I don't welele, yo, ko, ko, ko. Everybody, they wait. Put a cane no more. If any mama ka, better soup on a money kill a mo. I don't want to pick him, ya. Mikono. Voila! They don't like you spend the money. Just money. Wow. Woohoo! Dollars in a pasuka. Voila. Dugu wapenzi ni dolari ziko pale. Mommy bye bye, daddy bye bye. In 9 months time, who will come visiting? DJ. With a boy and girl. And a DJ. Asante sana. Hallelujah. Njo kwine huyu. Se la parole. Njo malikia wa jamaa langu ule. Nawaza kila mtu anamwona kisi iko na shine. Mama, Mungu akubariki. Ni maandiko. Nafurahi sana kukuona. Na pia ninashukuru jamaa kunikuletea. Hallelujah. Sijasema, bado nitasema. Nakurudishia neno. Nataka kwanza ule mtoto yangu mwenye bana ita Elize. Asimame pole pole. Akamate mke wake waikale. Mupige mikono.
amukamate mbele tuongee bana. Ni wake. Hallelujah. Mutembe vizuri pole pole. Pole pole. Malembe, malembe. Ninazani tangu niko kijana na hivi ninazeeka. Sijawahi kuona Eliziano furahi kama leo. Nikuwa siji wake kama anachekaka. Leo ni ajabu. Merci sana papa Pacific. Josué fanya attention kui mchongo. Attention hapa. Pale njoo kuko maisha. So karibu tena papa Pacific, karibu tena uncle. Okay. Vijana wetu yuko pale. Elize achoka kucheka. Oh, okay. Atacheka mpaka siku Mungu atamuita kwa. Hallelujah. So papa Pacific twende kazi. Asante. So right now I want to say. Yes, ulisha kubadilisha mafikiri ama hapana? Did you change your mind or not? Kama hauyabadilisha, acha tuendelee kuongea. If you still haven't changed your mind yet, we'll continue talking. Kama umebadilisha, hivi usiku nakamata ndege yangu na mimi nashirudili. And he said that if he changes his mind tonight, he'll take a plane and he'll go back home. Lakini unapenda Eliza sana, hawezi kubadilisha. But that he loves Eliza a lot, he cannot Mama, change his mind. Unataka tuendeleshe kuongea? Hauyabadilisha mafikiri? Tuendeleshe. Papa Eliza. Hauyaenda birafa pale upate mwingine? Papa Eliza, you haven't gone someplace else to find somebody Apana. Else? No. Hapana. Hallelujah. Amen. Hivi sasa Pacific watoto wetu wanasema baba ni ule. Mama ni ule mama na bai kupale. Sasa tuongee. Na siku yako maongezi mbili tatu zangu kuposh niende. Papa Pacific, I don't have a lot to say. We know why we're here. Just give me mine. And I'll leave. Kipenda roho ula nyama mwichi. Na mtu akisha kupenda, anaitika kila kitu. That a lover utakuwa kuwaza nyuma lakini basi, usha itika. Once you've loved, you'll think otherwise later, but you've already agreed to it. Sitapenda tukokote muda sana. I don't want to delay our time. Nisha shukuru kwanza baba kuuliza vijana wetu, je, hii mambo tunataka fanya hapa ni teatre au ni kweli? I've already thanked papa for and asked him if what we're doing here is it a game or is it true? Kama watu wazima wanasema yes, everything is okay. And them as adults have said yes, everything is nasema fine. Nasema wongo. Did I lie? Sio teatre tu kwamo tunakuja kukamilisha. It's not a play or theater, we're here to close the deal. Na wazungu wanasemaka shows promise shows fit. And the white said that a promised word is a done word. Tarehe mwezi wa 10 I think ilikuwa le 9 in October on the 9th. Mzee bakulikira alikuwa mwa jamaa. Our father was here at this family. Kuomba moto. And he came to ask for fire. Na leo sasa nafika hapa nakuta hapa lupango tinawaka. And today when I came here I found the whole manake house on fire. Manake moto wanaikonga kabisa na makuni wanaendelea kuongeza. So that would mean that the fire was lit and it's continuing to be lit. Ndio maana leo tunakuja hapa ku accomplish lenye tuliambiwa kutimiza. That's why we're here today to accomplish what we were told to fulfill. Jua tukupenda watu frape. Because we did not want to be robbed. Tulichukua muda. We took our time. Tuliambia mzee, funga mikono, wache miguu tukimbi. We told papa, close your hands and leave the legs to walk. Mzee akaitika akatuacha tulikimbia kweli. And papa, he agreed to that. Hatukupenda tuaibishe lenye tulisema. We did not want to go against our word. Na neno la Mungu nasema, ndiyo ya mkristo na iwe ndiyo. And the word of God,
And the word of God says a yes, a Christian's yes should be a yes, and a no should be a no. That's why everybody that's present today, we love you and we respect you a lot for honoring our family and honoring us. But Papa, let me ask you something. There was a man that had a child, and he said, whoever will bring me water is the one that will take her. So it's like, that's what Papa has just done to me right now. That I have my cows and I have my goats. Acha tuseme basi, kama ni hela. If it's kama money. Ni nini, nitazinyangua. Maji unaweza kuishotea mumikono. If it's money, you cannot bring it in your hand. You can't carry water in your hands. It will leak. Water goes, money goes in the pocket. Sijaona mufuko. I haven't seen a pocket. Kitunga. Sijaona nini. Nikikutiria maji kumkono yatavuja. If I give you water right now, it's gonna leak. We didn't know how you were gonna present yourself today. I can't just bring my hands and I'll come back embarrassed. I'll be happy if you put your hands and I'll pull my... Asante. Tena nimeona ni kitunga cha heshima kabisa. It's a respectful bowl. Kinakuja chini na meremeta nitakijaza. It's shining, so I'll fill it. Mie tu. Elize alijitahidi na alishapenda. Just me, Elize was prepared and he's loved. But kwetu sisi tunatembeaka na ngombe na mbuzi. But from where we come from, we come with goats and cows. We come with goats. I want you guys to bring my goats. Nipe zile mbuzi baba, nizifikishe. Naomba zote mara moja. Zingine zitabakia. Niko na nyingi. Wewe unipe zote zitabakia kama nitarudisha, nitarudisha. Najua mzali niambia ngapi. Sijue kama mzane niruhusu nizioneshe gisi uliniambiaka. I don't know if I've been allowed to place them as you told me. Sita zita kwa majini, lakini nitaonesha moja baada ya moja. I'm not going to call them by their names, but I'll count them one by one. Naomba acha nizichukue zote mara moja. Nawaza... Nilizichonga mapembe, nizitengeneza mapembe juzi siwe makali sana. Mzee nilipokuwa hapa aliniambia uniletee mbuzi zangu zote, kusikose hata hii. When I was here I was told to bring all the goats and not one should miss. Mbuzi twa kugonda lakini vile vikubwa vikubwa vile vya. And not the skinny ones, I want the healthy ones. Zinaene. Juu ya kupata tu nani? Malikia. Rachel mwenye. Ndazionesha. Au niweke wewe mwenyewe sabi. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Nimekose. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu, kumi na ine. Kuna nikosea mbuzi moja. One is missing. Niko hapa, ingine moja. Mzee aliniomba mbuzi,
14 goats were requested, and I've delivered. He requested 14 and they have to give birth. Mbuzi 15 za mzee. Kwa heshima yote kabla sijakukabidhi nazo. With all respect before I hand them to you, I want to add value to it. Hizi mbuzi 15 ile. 15. 15 goats. Zinaenea. Okay. Lakini nilipokuwa hapa nilivika mamangu. Lakini sikuvika mzee. But when I was here last time, I closed mama, but I did not. Nimenyamaza tu basi. Lazima. I dressed mama, but I did not dress papa. Mtoto analia usiku. Baba na mama wanakosa usingizi. When a child is crying at night, both mama and papa don't have sleep. Na mara nyingi mtoto anafanyaka mchezo kule kwa baba analala njoo ndako njoo. And most of the time the kids like to go and pee where the father is. Mtoto ulalisha hapa je? Basi ifika vile. So they start yelling at the mama and then. Tunawaheshimu wote wazazi wawili. But we respect both parents. Tulileta costume ya mzee na kiatu cha heshima. We bought papa a costume and a shoe. Kato. Ya Italy. Tena na rhythm inatoka kabisa. Ya Italy. Shoes that have rhythm. Accent. Thank you. That where we come from, it's 15, but they've added us one. When the party leave, that go make sure they're healthy. Papa Pacific is trustworthy. And the father is trustworthy. They cannot just write on the envelope that it's this much when it's not. So she should go and count and give us the record. Something else. I'm so happy for this God. I'm so happy for our kids. I'm so happy for our parents. May God bless you all. Amen. Mama furahi sana. Hello. Mama Fura, happiness is here. Ah, why do you want to say? Mama, you I love this mama a lot. And this that's been done here is God's grace. God's will. Because I've known mama for a while, we've lived together for a long time, but I did not know that it was from her house that I'll go. And she was surprised when she heard it was me. That maybe it wasn't.
And when I came here as well, I was like, oh, Mama Fura. Amen. Our God is great. Amen. And that's what I'm saying, our children. Triplets. Bwana asifiwe. Amen. Sijue niseme nini. I don't know what to say. Sijue ninaishiwa. I'm out of words. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninatoka mbali na hawa watoto. I've come from far with these kids. Nimewachunga watoto wangu. I raised my children. It's been 10 years I've raised my children on my own. Oh, hallelujah. Mungu wangu ni mwaminifu, jamani. My God is faithful. Kweli, Mungu ni mwaminifu. Mungu ananipenda kwa kweli. God loves me. Jina la Bwana libariki. Amen. Dorcas nitosha muhaya kwanza. That Dorcas was the first one. And now it's Elise. Miaka ine hii tuko hapa. 4 years we've been here in America. Nanjo miaka ine biko na Shimene. And it's been 4 years they've been together. Shimene uko mwanamke mame. Shimene, you're a lady. Kama leo nafikia kwa hii kipindi. If it's gotten us to this point, Mungu mbariki. God bless you. Elize kabisa kweli anatosha muhaya. Balikuwa bachumba kitofauti na gisi ninaonaka bagarso yote. That they've been a couple different from every. Haiko ile uchumba ukaramosi hapana. Na jambo wanajua. They were special and people know that. Aliniheshimisha kweli. He has respected me. Na leo hii Mungu anasaidia jina la Bwana. And today God has helped us. Merci sana. Amen. Thank you. Mama Naba nasema asante. Mama Naba, I want to thank you. Asante kwako pia. Mungu awabariki. God bless you. Na naamini Mungu atamaliza hii yote. And I know that God will finish this. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lakini nitaka kuambia watu hapa. But I want to say something to the people here. Hakuna kitu kizuri kama kumuogopa Mungu. There's nothing as great as the fear of God. Kama hii inafikia kwa sababu Mama Furaha. If this has reached to this point because me Mama Furaha. Alijitoa kwa Mungu. Has given herself to Christ. Akamwamini Yesu Kristo and believed in God na akamuokopa and feared God. Ukamuokopa Mungu. When you fear God, ukakuwa mbali na zambi, when you're far from sin, Mungu atakuheshimisha. God will respect you. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Siwezi kosa kupatia baba yangu pastor asante. I cannot miss to give my pastor thanks. Kwanza nilipasha niseme mbele ya wakati. Baba Mungu akubariki. Papa, God bless you. Umewalea watoto hawa kama watoto yako. You have raised these kids like your own children. Na siku moja nadhani ilikuwa kwako nikakwambia hao watoto wangu ni watoto zako. And one day I think I was at your place and I told you these my children are your children. Na kweli umewalea vizuri. And you've raised them well. Na matunda hii inaonekana. And these are the fruits of your labor. Na mengine yatakuja baadaye. And more will come. Na utaendelea kulea wengine. And you'll continue to raise Beni others. Beni angali pale, Emmanuel angali pale, Eli, Esther iko pale, Divine iko pale. Wale wote naamini ya kuwa tutapata matunda mazuri. All the other kids we believe will receive other fruits. Bwana sifiwe. Amen. Na mie nalishukuru jina la Bwana. I also want to thank God. Maana ni mwema juu ya maisha yangu. Because he's great. Ananifurahisha sana. He makes me happy. Sijui ninaweza kusema nini. I don't know what I can say. Kuona heshima ya siku ya leo. To see the respect that's been brought here today. Kwenye watoto wanatufikisha. Where our kids have brought us. Nawashukuru sana hao watoto. I thank these kids so much. Sababu wamependa Mungu sana. Because they've loved God.
Okay. Sijui hata kama shetani anaweza kuwashambulia tena hiyo wakati. I don't even know if the devil can come in between. Lakini najua Mungu amekuwa ushindi. But I know God has been victorious. Na kama vile mimi nasema namshukuru mchungaji wangu. And just as I'm saying, I thank my pastor. Sababu ametuzalia watoto wazuri. Because he gave birth to good children. Wanatembea ndani ya utaratibu. They've been straight. Wanamuogopa Mungu. They feared God. And when I see them, I'm so happy. I don't know what I could say. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Tena ni mwema. And he's good. Akiahidi ni sharti atimize. If he makes a promise, he will fulfill it. Na sina haya na sitaogopa. And I have no shame and I'm not scared of anybody. Sababu Mungu anaendelea kwa upande wangu. Because God continues to be by my side. Na mimi natumaini kama Mungu ataendelea kuwawezesha. And I have hope that God will continue to strengthen you. Kwa safari yenye mko ndani. In this journey that you're tungali munjia. We're still on the way. Mungali munjia. You're still on the way. Bado hamjafika. You're not there yet. Lakini tunaye Mungu mzima. But we have a God. Mama Furaha anaposimama. When Mama Furaha stands na mimi ninaposimama tukajitia mbele ya Mungu hatuogope na lolote. We're not scared of maana Mungu ni mwaminifu. Because God is faithful. Nashukuru sana kwa wote ambao wamekuja kutushiriki. I thank everybody that came here today. Sababu tunaweza kufanya sherehe na tutapata watu. Because we can celebrate and people will not show up. Lakini asante kwa ile upendo ambao mmenitia ndani. But thank you for the love. Sijue ni shukuru namna gani. I don't know how to thank lakini you. Lakini Mungu ataendelea kuwalipa. But God will continue kwa to pay yote you. Yote mmetufanyia siku ya leo. For everything that you've Mungu done today. Wabariki. God bless you. Asante sana mama. Mbona ulie? Ba, bwana, amen. Ndio. Huyo ni mama yake na Elize ambaye anakaa hapo pembeni yake. Simama. Ukaangalia sura ya Elize na sura yake, utaona kuwa ni moja. Uangalie vizuri. Unaona kama ni sura moja. Huyo ni baba yake. Huyo ndiye baba ambao tunakuwa naye toka tulikuja na huyo ni kijana wangu wa kwanza. Huyo ndiye Elize anamfuata ya mara tatu. Amen. Ndio maana anakaa pembeni yake hapo tunamheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Pardon papa Pacific. Papa jina lako nani tusikusabu munjia? Jina langu ni Eli. Elia Bakulikira yo jinangu na ni mdogo yangu na naheshimia kabisa shimene sana kabisa na tunamkaribisha kabisa ndani ya familia. Mara mingi sasa unaona kiane kwa dikasio ya mzuri iko juu ya mama. Nashukuru sana sababu mama anafanya vyenye nilikamatia mikrofone kuonesha baba hapa na lazima shimene ujue kama uko na ba mkwe wa damu hapa. Amen. Baba yako mkwe wa damu. Njoo huyu. Amen. Jambo la pili lenye nitafuta kusema mzee sijue iko wapi. On a second note, I don't know where papa is. Nitafuta kuaga. I want to say goodbye. Nashukuru kwa kunipokelea mzigo. Thank you for receiving my luggage. Kwetu goma tunasema kope okay? Just like back home we say, is the deal done? Kope okay? Please okay. That the deal is done. Anaongeza three. He added very. Amen. Manake ile kutia three ni kwamba ananitia kilalo vuka sa wende kwako bien. Meaning that very means you can go home. Nitafuta kuaga kuambia mzee nashukuru. I want to say goodbye and thank papa. Nashukuru jamaa. And thank the family. Nashukuru pia wote walifika hapa. And thank everybody that's in attendance. Ufika kwako hapa inaonesha uko mmoja wetu. You coming here today shows that you're part of us. Merci na Mungu awabariki. Thank you and God bless you. Sasa nitafuta kuomba je nitaenda na mama mwalikazi wangu? So I was asking, am I gonna go with my daughter-in-law or? Tumemaliza. Waingie ndani wamfungia mizigo. Tuende na mama. Nafikiri wenjo wanaita sans frontière. I think you're the one they call no borders. Hatuna la kusema hata. We have nothing to say. Ukasema sahi mnifungie niende unaenda. If you say the right now,
now give me my things and I go, you go. Ukasema seme mimi naenda kutarishia malikia nione fasi kwenye tabita atembee saa mugrigi ni wewe. If you say you want to go and prepare where wakati she will come, yote it's all on you. Utapenda, anytime that you want. Tuma phone tu aseme ninakuja kuchukua. Just give me a phone call and you say I'm coming to pick up what's mine. Mungu akubariki sana. God bless you. Nitaomba tupige mikono. Let's clap for that. Kama ninasema hili neno, if I'm saying this, ni kwa sababu ninataka nikamate mbingu atemwe. It's because I want to get the heavens as my witness. Sisi watumishi wa Mungu tunafanyaka kazi ya kuweka mikono. We the pastors, kwa wenye wameruhusiwa na wazazi. We bless with our hands the people that have been. Na wenye hawajaolewa hapa, kama mnaweza patana wawili makona zenu mnafunga ndoa bila wazazi kujua. And the ones that are not married here today, if you want to go to the corners and get married without the parents, that's on you. What we're doing today has to engage the family of God. Tutaomba pastor awaombee neno. But we want to request the pastor to pray for them. Tuombe pastor Ipolite. To strengthen Mchungaji, them. Ruhusu niombe. Hili neno wanasema. Allow Mungu me to wasaidi. Pray over this word so God can help them. We release your glory, your honor tonight. And we bless the mother and the mother of Shimon and the mother also of God of Elise. And all the family, all the church be blessed. In Jesus' mighty name we pray and you are blessed. Amen. Amen. God bless you. Asante sana watumishi wa Mungu. Thank you so much, servant of God. Tutaomba kidogo tu. We are going to ask you. May you forgive us. We are going to ask you to rise up on your feet. DJ, get ready for this. DJ, if you can be ready for us. Kwa gisi, Mama Fura alisema Elize alikuwa na baba hapa. As Mama Fura said that Elize came here with the father. Na kwa mila zetu za Kiafrika. And in our culture as Africans. Tunawaheshimu sana wakubwa wetu, tunawaheshimu sana ndugu zetu. We respect our elders and we respect our families. Ndio maana ukiona mtu inje anafanya kosa, kila mtu mwenye amemuona kwa fare kosa anaposha kumcorrect. That's why when you see somebody doing something wrong outside, you have to correct them. So tutaita kwanza dada mwenye anafata directly Shimen. So we want to welcome the sister that's right next to Shimen. Atafanya quelque chose pour Shimen comme signe humilité. She's gonna do something for her as a sign of humility. Saidia shemeki yako mama. Father, Shimen, this is a blessing from your young sister. If you didn't do that, you would have been wrong. Asante sana. Thank you. DJ, get ready. So, kwagisi Eli, mkubwa wake na Elize, come down the Bible, Eli alipatia Elize fular, puke Elize endelee. Just like Eli is the older brother to Elize, in the Bible, Eli gave the key to Elisha. Sasa ili prove ke Mama Fura anaishi neno ndani ya nyumba yake. That proves that Mama Fura lives by the word in her house. Tuko na sie ngambo yetu kwa Shimen, mkubwa wetu jina yake Vusi. From our part, we have Shimene's older sister, brother. Naye ni papa, mimi najua papa Eli ashakutana na papa mwenzake hata kwa telefoni waongea. He's also a father, so I know papa Eli has met with him and they've talked. Kwa bahati mbaya haiko hapa, iko back home. He's not here tonight, he's back home. But ali decide kufanya party na hii siku ya leo kwani ni siku ya maana sana kwa hii familia. But he decided to be a part of this day since it's an important day for the family. So namna yake ya kuparticipate hapa alisema alitunga nyimbo specialement kwa dada na shemeki yake wa leo. For his well participation, he made a song for sister Shimen. Kwa ndugu tumpigie mikono alipokuwa. Let's clap for him wherever he is. DJ Music. Yeah. DJ Music. Bandeko yo, bako kisimo kano na koloe, batamboli na zela bosolo, seriba ekwei lelo yo.
mobali akoti kababoti koti na masera mwasi na ye lelo ekomi esengo tena tunawadevoir kwa ndugu wetu kaka Elize na dada Shimen tutawasii tena kwa kusimama mkisindikizwa na papa Eli na mama with all respect we're gonna request our guests to stand up Melissa up oh my second little this little thing man. welcome Mama Lydia, do you have the knives? Kwa kuwa unyumba ni usaidizi, Mama Shimen atakata, bosijoka nakosea lakini minasema vile, Mama Shimen atakata
cake na papa anamsaidia kwa kumkamata mkono. So because marriage is they're supposed to be hand in hand, Mama Shimeru will cut the cake and then Papa Elisha will accompany her. Kwa ndugu tunahitajika kusindikiza vijana kama tunawapenda na kama tumefanya sacrifice za mingi kukua hapa inamaanisha tunawapenda. If we love them, wakianza kata cake tutahesabia 3 mpaka 0, sio wote tutapiga mikono na tutafurahi sana na hao. When they start cutting the cake we'll count from 3 to down, and when we get to 0 we'll clap for them as they cut the cake. Papa Elize kamata mkono mrembo. Papa Elize hold her hand. Tutaanza kontesie vote 4 3 2 1 0. Que tal tupiga mikono. Tutafanya tu kidogo. Tutakamata kakiki kidogo tu, tutatia kupla, tutapatia mama Shimen aweze kupenda familia. Tena atakuwa anaenda utapasa as contre. We'll do something, we'll take a little cake and Sister Shimen will take the cake to her in-laws and Brother Elize will do the same. But before everything, you guys know ya mutafanya hapa mwende kubele family paske la charite ordone na anzaga kwanza kumunyumba ndani. Hautaonesha wainje mapendo yenye hauna ndani na wandani. The charity begins at home. You're not gonna show love to the outside people before you do it from your own. Kwa hiyo tutaomba, hatutawaambia tena mtafanya. Mimi najua kama mtajua kufanya nyewe. We won't even tell you what to do. I know you guys know what to do. So, sijui Shimeno utaanza au Elize utaanza. So, I don't know who will begin. Kila nyumba ina utaratibu wake. Every house has their rules. Kumpatia kakiloko maake upende akuwa na kula ya mimi. If you give him a little bit, that means you're gonna serve him. Ile natoshi. Uza mnene, eh? Still gonna need a plus, though, right? Yeah. Voila, voila, voila. Wow! Yes! Voila! Voilà. Voilà, tu yako sasa ni turu njo machi. Sirudishe mama yako mama. Mama tatu mtoto wako, alipo tayari sasa. Yako kwa dress. Dafu. Kunywele. Ah. Wale tabu ingu. Mama. Muke mwema toka kwa Bwana. So utaenda ngambo ya Congo na tena ngambo ya Canada. So she'll go to her in-laws in Congo and then he'll go to his in-laws in Canada. So kusinye ya imilite utafundisha tu mtu mmoja kwa kanya epui le resta sera itakuwa tu ni symbol. As a sign of humility, you'll just feed one person with a fork and then the rest will just be a symbol. Just feed one person wherever you're going. Ayombe tu kwa mama Flora au ayombe tu kwa Papa Pinos. Mtu wote mnapenda tu kule. Papa Pinos. Kila mtu anakuwaka na mtu yake afiri kupenda mimi. Everybody has their own person that they love. Chakua mtu yako afiri. Njoole mina jua. Mama na mtoto yake. Mama mtoto yake. Merci beaucoup Elize. Tunajua kama unatupenda sana na tunajua ukipenda mama umependa familia yote. Thank you Elize. I know you love us. Since you fed the mother, I know you love all of us. Asante sana kwa papa Eli. Tunajua toka mtoto ulikuwa unasaidia Elize kwa kunyoroka ndani ya matabia zizi. I want to thank Papa Eli because I know ever since childhood you've been raising Brother Elize as your own. Shimene na iko na makali yake kwa Papa Sisi.
Chimene akuitika, alisema alichagua mtu mmoja. Yeye iko na mambo mingi kule. Tumungoye afanye makali yake. Voilà. Mzee pale ni frere yetu na Chimene alisema si na pop tutafanya timu juu ya kukontrekare vingine vitatokea ngambo nyingine. Ya petit frère basi wewe ndio kabwana kapili. Nani de mai? Voilà, merci beaucoup Chimène. Merci beaucoup Élisée, tu nous appelles sana, toi figé mikono quand même. Ça a été formidable. Let's clap for them. La suite ni nini? La suite ni kama tumesha choka sana. La journée a été très longue. After that, we know we're all tired. The day was really long. So tutaita mama pasteur Lolika atusaidie na prière ya chakula. So we're gonna call mama pastor Lolika to help us with the prayer before we eat. Tuombe. Baba tunasema asanti, tunakushukuru na kukusifu kwani wewe ni Mungu. Asanti kwa upendo wako ndani ya maisha yetu Baba. Tazama ulijua kama kwa siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Tazama sisi wote inakuwa wakati ya kukula mfalme mwema. Utapata kubariki chakula ya leo. Ule wote alitoa, ule wote aliungua mikono yake, ule wote alikontribuye Baba, upate kumubariki. Baba na hii chakula ipate kuwa afya ndani ya mwili zetu mfalme wa mbinguni. Tazama wale wanakosa nao uwapatie Baba, wayatima wajane nao watalishukuru jina lako. Nasema asante kwa haya machache, kwani kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen. Voici comment démontrer bowling on no on a vu nanga mwanda. Alors que j'étais pécheur yaya nanga tu es mort sur la croix. Nami tunani ni na sala na yebite tu trouves tes raisons en toi-même. Nazoko kate kobomba temoyo e matina mote manangai. Yotika kinga ite yoloba kinangai amusimba elikya. Yotombola bengai koleka makanisi nangale plus fou. Quand tu chuchotes à mes oreilles na yoka kangoneti vraiment on abimi ma papou. Histoire na biso d'amour et qu'on s'y la l'éloté t'ina éternité. Je t'appartiens, tu m'appartiens. Échange acté, fait qu'on s'y la wateo. Amour na yo et l'équidou. Ma faute à nzoï et qu'on pour sanateo. Yo kota tina mikoua. Yo satura ba pense nanga nyonso. Yo tika kinga ite. Yo lo ba kinanga amu simba elikya. Yo tumbo la pengai. Kole kama kanisi nanga le plus fou. Quand tu chuchotes à mes oreilles na yo kakane tinabimi ma papou. Histoire na biso d'amour. Et qu'aussi la lélote tina éternité. Nandimi yoko tikate. Yoko zala nanga kinosuka. Vraiment jamais jamais yoko bwakisa. Atana kwei yoko tombola. Baplonyo soya diable échoua. Même na accident na bima vivant. Bolingo na yonde e perturba. Ma calcul nanga, vraiment je suis conquis. Yo tombo langai. Tu chuchotes à mes oreilles. Nayo kakaneti. Histoire n'est biso d'amour.
mon anzimi. Parce que lui nous a aimé le premier. Jésus notre amour. Jésus notre amoureux. Bolingo Motema. Watoto wa Nord Kivu. Kijina Mungu. Oh, Papa Pinose. Pasta Pinose, le grand prêtre. Président de président. Mama Chimene. Ni self-service. Hakuna mwatajua kama ushapita. To yebisa kibango que toza ba danger de mort. Neti ba comprendre te. God of war. Nous la pression. Banazambe, si balatia ma yakutate.
Yannick et Lolika. Les grands images. Yewana, Chimène, Yewana. Chimène, Yewana. Hey, Yewana. Élisée, Tombola. Tombola, Tombola. Nyanyua, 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 Nyanyua. Tombola, Yelikolo. Yewana. Yewana, hey. Chimène, Chimène, Chimène. Chimène, Chimène, Chimène. Ouais, wakaka, wakaka, wanakata. Wanakatala. Queenie. Awanyanyua ke Reine Elizabeth. Hela, yewana. Yewana. Tombola, tombola, tombola. Yewana. Yewane. Yewana. Awanyanyue, awanyanyue, Queenie. Ukimunyanyua utapigwa nyundo bwana. DJ, magambo nini kunako? Today is a special day for these two people, but it's also DJ, his DJ, DJ, today. DJ, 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 DJ. It's also his birthday today. And before, because I got like, I want everybody to help me sing happy birthday to. See about it to time, but happy birthday. And I have something for you. I want you. Na niko na kitu fulani kwako. Na sai sai. One, two, three. Moja mbili tatu. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Elisha. To. This is something that he always wanted, but he haven't got the time to go get it for himself yet. So I chose to go get it for him. Voila! Wait, say something. I'm speechless. I don't know how to say it, but thank you so much. I've been looking for this stuff for a long time. But I never got a chance to go and look for it or get it. But kumbi kwa watu wenyewe wananiwaziaka. Ina ni marqué vraiment ça na siku na siku na joie vraiment ile. Hakuna mtu yenyewe nilikuwa niko na jilamante juu ya guitar but mu studio yangu nilikuwa nakosa guitar lakini naipata. Na kitu tu yenyewe nishangaza sana gisi like sikumwambia ma besoin yenyewe nilikuwa nao lakini nashangala how anaifanya. Ina ni marqué vraiment sana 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 sijui kama ndeji sahau hii. Merci tena sana. Wow. Thank you so much. Ndio gisi sisi tunakuaka. Tunashukuru sana, tunashukuru sana ile gitar utatutilia umono music mu studio yako. Lakini Esther kwa pina si atulete kado. Haiko anniversaire yetu na si. Tutaweza improvise no? Bon, leo kwanza ni bof siku ya mariage ndio itakuwa ya Chimène. Voilà, wandugu wapenzi, kama uko ndugu yangu, unapasha jua kipi kinanikosea ili nifurahi. Na hii natonesha kama, uyu ndugu yetu hapa, aliishi na hii familia kama ndugu, na kila mtu anajua nini nakosa kwa kila mtu ili amuongezee kufatana na baraka ya Mungu alimupa. Kijana wetu pale, hatumiki kazi ya nguvu juu apate, lakini kama uko na mapendo, unapasha kusakifio ya mingi juu furahishe ndugu mwanaishi naye. Hii ni sinya nguvu na natuonesha kama bataenda mbali tena zaidi. Na Elizemi na waza. Na mimi niko speechless juu yako papa. Oh, merci. Nataka na tena nishukuru Mungu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. You've been so good. You've been so good. You've been so good. I just want to thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Taniruhumia mafikiri fulani mengia kichwani hapa, nasema ibu nyumba. Takuwa sikia mama nasema munyimbo tu mama nakuya naona ambia karibu mama munyimbo tujua imba. Lakini nyimbo itakuwa tokea huku, ingine natokea huku. Mama nakuya sasa wanakaribisha munyimbo, mama anaendelesha sasa. Kisha nakaka fosi mweko Kampala na naita nae munyimbo tu. Mama nabana anaimbaka basi. Tumekamilika kinyimbo sana. Mungu ametusaidia, ametupatia ile zawadi bila kumerite kitu. Naomba tumushukuru na tuimetre kudisposisia peuple de Dieu. Du reste, nous allons passer à une danse traditionnelle parce que nous vous avons accueilli chez nous et nous devons vous montrer que nous sommes de quel côté et de quel coin. C'est pourquoi tout a été kila mutu haiko haya parce que kupenda ndugu yako haiko kusema unachukia wengine. So tout a été kila mutu manajua ni muhonde hapa. Tutaonesha hawa ndugu wangambo ya pili kama tuliwatarishia na tunajua kucheza. Ndio maana naita mamana ba atachagua sasa wale wanaongea kile lugha yao ya kule ndani. Wakuye nao huko mbele. Asante. I'm a little bit of a Wabushende wabahunde wabere hurugutira bateya nani anabere itambakwe wabushire mushambatsie emeshe kube wabushire muronganyi dance tuko simple unaweza kuya kucheza nasi papa banda menya kiringoto mwabangu mwanisipika banda menya resitula efule banana towa na hero hali munyofu na ushire wanyofula narengirwe narengirwe hajoshigwa kihuo jumba arerere jumba kunirafa jumba weni hira babene hajoshigwa kihuo jumba abakoji na bajumba watamenya hali nama mishambalo ya bushenge amukoji na dikungwe nigiriro ja mucene amukoji na dikungwe ganga hamundiyo gipe mwemfulira girigulie batofana na bachene bo bahingie irombo chiro donderwa misho wa rubaka irombo wa mwajifunga nyavindunga na banda jumba arerere Mwa mihuro Aja wetre munya chavwe Yana muha jira jiro Agane mutinge umaye Nere agene fuke umaye
Karibu Elize, onesha shimene kito wachezaka. Mama Fura! Hallelujah! Batoto ya Bukavu! Bukavu enyanya! Hey! Bukavu enyanya! Mwana kwira we! Uko! Muka kaguriki swasio wana! Mambo ya uko sasa uko! Rumba iyo! Wale ni watoto wa Bukavu, watoto wa Sud Kivu sasa. Tunaacha watoto wa Nord Kivu. Tunaenda sasa Sud. Tunaacha Nord Kivu, tunaenda Sud Kivu. Mama Fura, pole pole. Jobia Yesu hivyo. Sijara tuma sauti kwenu. Pasta Pacifique, Papa Pacifique, cheza kia kwetu baba. Iko ni kiki Marekani iki wana. Mama William, aha. Pole pole. Kichimbi, kichimbi. Muka kaguriki swasi wa Bukavu bwana. Mama Sara. Kumbi na wewe hivyo. Kambele mbele. Manyema kutoke boy. Mama. Leno yokoti na kwa libala. Oya yondo te komi realite. Yona lopete na mosa pishime. Mama mama. Leno yokoti na kwa libala. Oya yondo te komi realite. Yon a l'opète et même on s'appuie. L'amour, le respect, la fidélité, oué. Yon a l'aimé, moi, si qui toque à Bolingo, oué. T'as ça, mon banana, yo. Aza, oyon, zam d'abonnel, yo. L'ingay, ma kasi, mama. Batale, l'okon, la liké. La Bible dit, la grâce est trompeuse. Et la beauté est vaine. Mais la femme qui craint l'éternel est celle qui sera louée.